Yeah, it's a boy B. Ndoto yangu, naomba uwe nayo. Ndoto yangu, naomba uwe nayo. Uwe nayo. Mimi naitwa Cedric Nandwa. Nimezaliwa Mlango Kubwa. Mamangu ni mkaji wa huko na nimegrow ya huko. Mi life story yangu ni ngumu na background yangu ikukua poa sana. Nimetoka mbali na nimeona mambo mingi sana. Nilikuwa dingo, kuna boy fulani wanga meokoka, akakuja akaniongelesha. Like, nikaenda mtaani kajitanga meeting peke yangu. Hata sikuambianga wife ama nani, like, nikajitanga tu meeting. Akaniambia mbili tatu, kakija na mjanja, nikamwonga nikae. Nikafikirianga sana na nikamwonga ni reform. Na huu kijana kunishika hivi mambo yangu ikabadilikanga sana. So, mimi mali nimetoka, vitu nimefanya si vitu poa. Mi kuacha udingo nilikuja, kuna sako ilikuwa mtaa yetu na inamangwa na watu wengine. Na mavijana wakuwa wamefunguka akili. Kwa kuwa mi naonanga mbali sana. Nikaona watu si wa mtaa, ni aje wanakula vitu za mtaa yetu. Nikamwonga kuita mabeshte zangu wawili watatu, tukawabumburushanga. Hiyo shimo saa nimekula around 14 years. Naona imenifikisha mali niko. Na kitu naweza penda kusema, hata madonga wangu wanatambua juu ya bidii yangu. Na hata venye tulishikanga hiyo kazi, kuna venye mtaa kulibadilikanga kidogo, udingo ikapungua. Venye tulikuja tukashika hiyo stage, tukafanya miaka tatu ine, nikaona tuko wachache, nikamunga kushika mavijana wengine mkono, sitawataja majina. Vijana karibu wa sita, tukakuanga nao hapo baro. Ikakuwa mi yenyewe sinanga roho mbaya ama roho ya chuki. Tukaongezianga watu kwa kazi, na tukaanzaga kupiga kazi. Na kazi ikakuja ikakuwa kazi. So mi wale watu nimesaidia, Mungu ndo anajua, na mali nimetoka ni Mungu anajua. Ukiwa kijana huku nje ni mtu kujituma na kujiweka maisha yako. Tuache kudanganyana, ati unaweza, unaweza. Kuweza ni kuwako na kusaidia wenzako. So hii mambo tunaambia nanga na nindo anaweza na nindo anaweza. Wewe jiangalie ni wapi unaenda na ni wapi umetoka. Challenges ni mingi bwana. Kave nilishika vijana mkono. Kuna wengine wamekuwa kinipiga vita na unaambiwa mti umekauka na ule hujakauka. Ule hujakauka ndio upigwa sana. Kwa hivyo mti una matunda upigwa. Ni challenges nimeona na nazo ni mingi. Vijana mpaka wananiingia. Na kuna mali tumekosana ama nini, lakini wote nawapenda. Na mali tunaenda ndio mbali, kushinda hizi vitu ndogo tuko nazo, na tunafaa tu focus tuende mbali. Mimi naweza taka, kama kaa kuna mtu anaweza pia ako better than, anaweza simama, mimi naweza muunga. No, mimi nikisimama niko between kusaidia watu wa mtaa, nataka tu change mtaa, nataka life poa mtaa, nataka security mtaa, vijana wapate majob. Si ati mimi nikiwa nayo kuna ule analia. Si wote tukue equal na mtaa change ikuwe na jina poa. Si ati mtu akitoka huko anakuja na tuambie hivi na tunafanya. Mbona sisi watu wa mtaa sisi wenyewe tusifanye choice yetu kukua yetu. Mimi kama Cedric Nandwa naweza taka mnisupport na nawahitaji backup ya mtaa, nyinyi wote mjitokeze. Na kama kuna mtu anaweza simama wa mtaa pia, tunaweza taka kumsupport. Ndio isikae ni kama tunapigana vita hakuna ya mtaa. Mtaa tunafaa tufocus mali tunaenda. Na 2022 nawaomba tafadhali watu wajitokeze juu ya Cedric Nandwa.